Ni show fulani hivi ya kibabe inaongelea show ya Back to Back kupitia CMB Bright Online TV. Inaongozwa na mbabe moja tu, yani Auntie Lina ndio naongoza show hii ya kibabe ya Back to Back. Leo napata bahati nzuri sana. Sielewi naenda sehemu gani, lakini namtafuta tu mtu ambaye anafanya biashara ili niweze kupigia naye story bwana. Mambo yasiwe mengi. Naona hapa kuna sehemu imeandikwa Tall and White Mayai, mayai yani. Jumla na reja reja. Kuna mengi ya kujifunza. Si unajua unapenda mayai? Acha tukajifunze. Mambo yasiwe mengi. Na kuona upo huko, njoo kwa huko tupige story sasa. Ama unaogopa? Bwana mambo vipi? Mambo fresh kabisa. Sawa, unaitwa nani? Naitwa White Mayai. Ndio mwenyewe White Mayai. Ndio mimi hapa. Lakini naona maganda sio meupe sasa. Maganda usiana na jina langu, lakini mimi naitwa White Mayai. Kama mayai anakuwa na shape yake na muonekano wake. Lakini wewe ndio White Mayai. Na lakini sio white pia bwana, una white. Mshikaji wangu unaonaje rangi? White gani? Angalia rangi bwana mshikaji. Hebu niache bwana. White. Wewe white unaongelea huko. Black Mayai. Kaza bwana, sio kweli bwana. Haya bwana, sawa. Kwa nini uliacha biashara zote na ukachagua kuuza mayai? Bwana hii ni talent. Hii kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda muda mrefu, kwa hiyo nikaona hiki ndio kitu ambacho naweza nikakifanya. Kwa muda mrefu sana nilikuwa natamani sana ukifanya, ila baadaye nikajitahidi, nikaanza polepole mpaka sasa hivi nimefikia hapa. Umesema muda mrefu, tangia utoto ama yani huo muda mrefu gani sasa? Baada tu kuanza kufanya maisha yangu binafsi nikaamua tu nianze na kitu ambacho kama hiki hapa ambacho nilikuwa nakiona kwangu ndio kinanifaa na kinachonipendeza. Sasa nipe changamoto ya kwanza kabisa ambapo ulianza biashara. Ukakumbana nayo kwenye biashara hii ya mayai? Changamoto ni nyingi, ila baadhi hapo kuna muda unakosa wateja kabisa, kuna muda mayai unapata lakini yanapasuka mengi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi kwa kweli. Kwa hiyo mayai yanapopasuka huo mnayapeleka wapi sasa? Hiyo ni hasara kama sisi wenyewe ambao tunauza, tutaangalia je tutauza kwa bei ya nusu hasara au la tutachukua sisi wenyewe kutumia au vipi? Hakuna mtu aje kurudishia lawama kwamba umempa yai. Mbona ile yai umeniambia white mayai afu amekuta labda yai ni rangi nyingine? Hapana, changamoto sijaipata kabisa. Kwa hiyo kubwa kabisa ni changamoto kubwa kabisa ambayo unasema kweli hii siwezi nikaisahau kwenye maisha yangu yani. Ni ipi? Changamoto kubwa ni kuna baadhi wateja huwa wakichukua mayai baadaye wakifika nyumbani wanarudisha wanakuambia bana yai si mayai yameharibika, na kweli ukija kuangalia uwezo kujua kama yameharibika mpaka upasue zendo unajua. Sasa mengine ukipasua ukuta yameharibika. Kwa hiyo changamoto inanichanganya sana. Kwani mteja vipi? Anakaa mteja meyusho kama ananileta meyusho yani kwamba sio kati mimi nikiachukua zeni mayai nakuta na mgani vipi yani bado yako fresh. Wewe kipi ambacho ukipendi kutoka kwa wateja sasa? Kwa kweli usumbufu tu wateja, mtu anakuja anakuambia bana nataka ile pale, sasa ile inakuwa ukamu. Je, mayai yote sio katuyauze. Sasa ukiniambia nataka unataka au mwingine unataka, timis kwamba mwingine nitapeleka wapi? Hasa kidogo na hadi kwenye mayai kumbe watu wanachagua. Chagua dada yangu, yani wewe siniambi. Anatamani atakumpiga hata coffee mtu yani kwamba utapoteza wateja sio shafika mbali. Ndio wakambiaje hiyo sasa sitaki ifike huko, lakini najitahidi tu kwa control tu kwamba bana chukueni hata baadhi, msichukue yote makubwa. Kwa hiyo ndio hivyo ni changamoto. Kuna mayai hapo kuna size. Kuna size mtu akwambia anataka makubwa yote, hasa makubwa yote mayai yote yaweze kama makubwa. Lazima madogo makubwa. Sasa mayai makubwa ni bei gani? No, yako bei sawa. Lakini sasa mtu anataka makubwa aache madogo. Hasa kidogo inakuwa ni kipengele sana. Yes. Kwa rejareja ni bei gani na pia jumla ni bei gani? Kwa hapa rejareja tunauza 1250, 3750 tray moja. Nikija na 200 unaweza kanipatia? Hapana, uwezi ukapata dadangu. Kwa nini sasa? Hapana, hiyo bei atuzia. Mimi na 200 hapa, kwa hiyo huwezi kupata. Haupati kabisa. Kabisa. Yaani wewe una discount. Mambo discount kwako mwiko. Yaani hiyo ni kisha kuja hapa ni bei ni ya jumla. Yaani kwamba hamna tena masuala tena kubageni. Yaani hapa unachukua kwa kiasi ambacho tumekubaliana shilingi 250 unachukua ile yako unaamsha. Kwa yaani hapo chini hapo hamna. Hata kitokea sasa bei zimepungua huko umechukua kwa bei rahisi. Kwa hiyo mambo umepata kwa bei rahisi. Hasa unakuja hapa kwamba tena sio 250 au mimi nimekuja na 400 nataka mawili. Sasa hiyo sasa ndo mgawanyiko wa bei, kama kuna muda mayai yanashuka bei, hasa hapo ndo tutafikia hiyo stage tunafikiaga. Lakini sasa kwa sababu ishafikia stage ya 250 inabidi tusimamie hapo mpaka endapo bei zikishuka na sisi ndo tunashuka nazo. Kwa hiyo bei inafikaga kwa mfano 250 sometimes inashuka hadi 200, kwa hiyo tunauza hivyo. Kuna wale wanaogopa wanasema kwamba biashara mayai mimi siwezi nikafanya bwana. Ni mayai yote yavunjike afu biashara itakuwaje? Kwa hiyo naomba wape neno la kuwashauri. Kwa kweli hii biashara ni riski. Kama ukiwa tayari kujitoa kweli ukubaliana na hasara unaweza kuifanya. Lakini kama upo tayari kubaliana na hasara hautaweza kuifanya, maana biashara ina riski kubwa sana. Kwa hiyo ni mtu tu ambaye umejitoa tayari kwamba nikipata labda mimi niko tayari kupokea majibu yakiwa fresh. Pia Mungu anasaidia ni kwamba yaani hivyo lazima kwamba yupo na hasara. Biashara hii ina changamoto ya hasara sana. Sababu mimi huwa nadili sana na uza chips. Na mimi chips bila mafuta, chips hazitengenezeki. Kwa hiyo lazima utumie mafuta kutengenezea chips. Sasa mimi na wateja wengi sana wa chips. Kwa wale nawapelekea mafuta na pelekea na mayai. Kwa hivyo ninakimbiza kote. Yeah. Huku biashara ni mambo ya ubunifu tu. Ni ubunifu tu na pasipo kuiga wala kufanya nini. Ni wewe mwenyewe tu umize akili uangalie kipi ambacho kinahitajika katika jamii na wewe ukapambana nacho na zenu ukawafikishia wale wateja ambao wanahitaji. Kabisa. Huu ni wako wako hujageza sehemu yote? Hapana, hii biashara huwezi kukuta sehemu yote wanafanya hiki kitu, kwa sababu hiki kitu mimi mwenyewe kwanza automatically nilipokuja hapa mtaa hii biashara haikuepo. Na hata ukiulizia wengi wao watakwambia hii biashara haijaikuepo, lakini walishangaa wengi wao kuona hii biashara inafanyika kwenye frame na nini. Kwa hiyo ni hivyo, ni kwamba ni mtu ambaye amejitoa kufanya hiki kitu na kwenye passion kabisa. Kwa hiyo bani ukishajitoa kitu chochote ukijitoa kukifanya kwa moyo wote lazima kifanikiwe, na ukimwamini Mungu kila kitu kinaenda sawa. Sawa, muamini Mungu kila kitu kinaenda sawa. Hayo ni maneno ya White Mayai bwana. Kwa hiyo nini kikubwa kabisa ambacho kimejificha nyuma ya biashara? Kwa kweli kilichojificha hakuna zaidi ya Mwenyezi Mungu ndo anafanya tu. Sisi wengine tunatekeleza. Hamna kingine kinachofanya kilichoko nyuma ya panzia, hapana. Kabisa. Hamna mambo ya ndula. Kabisa, biashara ndula ilikopo zamani, tena ni maneno ya watu, lakini siamini katika hizo kitu. Sawa. Sawa bwana White Mayai. Show ya kibabe ya Back to Back kupitia CMB Bright Online TV inaongozwa na mbabe moja Auntie Lina. Na maliza hivyo bwana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Utakuwa umetisha vibaya mno. Lakini nyuma ya kamera bwana, yupo director maili sana, director Panzi. Bye bye. Ofa. IVT Victory Company Limited. Tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalamu wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited. Tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari +255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Yote mnakaribishwa.